Rudi sasa kwenye heka heka za ligi kuu ya NBC. Na huku ukitazama vizuri bado kama michezo minne tu hivi Young Africans tuweze kutangaza uchampioni kwa mara ya 30 kwa ligi kuu Tanzania bara. Na hesabu hizi sisi kama Yanga tunazipiga kuanzia mchezo unaofuatia dhidi ya Mashujaa. Mchezo utapigwa Kigoma siku ya tarehe 5. Na kikosi cha Young Africans kikiwa na msafara mkubwa kidogo, viongozi, mashabiki na wachezaji wetu, tutaondoka hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 4 kuelekea Kigoma. Na tutafanya mazoezi ya mwisho tarehe 4 tukifika, alafu tarehe 5 inshallah tutacheza mchezo wetu na Mashujaa. Ni mchezo mgumu kwa sababu hali ya Mashujaa kwenye msimamo wa ligi si hapo kwenye nafasi nzuri. Maana yake watakuja kucheza mechi ya kufa na kupona, na sisi kama Young Africans ni mechi muhimu kwa sababu tunataka tutangaze ubingwa.